Salim Davadi, Speaker Wetu wa National Assembly, Governor na magavana wote na utoma mawaziri wamefika hapa. Kwanza ningependa kusema pole kwa familia ya ndugu yangu Renson kwa kumpoteza mama. Najua ni uchungu sana kumpoteza mama, na hakuna wakati mzuri wa kupoteza mama. Mimi najua Renson, roho yako sasa hivi iko chini, lakini ni kuomba kanisa izidi kuombea familia hii, ipeane joto katika familia hii so that you can recover. Renson, you are a dependable player in the Kenya Kwanza government. Wewe kama DPP tunakutegemea sana, haswa kwa vita dhidi ya ufisadi. Tungependa umalize matanga, ukue na nguvu, uweze rudi ofisini ambapo tunajua uko na changamoto mingi kabisa kupigana na ufisadi. Leo nimeona watu wamekuja hapa kwa wingi sana kwa sababu ya mapenzi ambayo wako nayo na wewe, na tungependa tu tumalize so that you can go back to the office and support our president in the fight against corruption. Jambo la pili, mimi ni kushukuru viongozi wetu, haswa viongozi wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula. Kwa mara ya kwanza tumeona calmness katika area hii, na tumeona kwamba tuko na muongozo mzuri wa uongozi. So we are praying for you. Zile ofisi zenyu ambazo mmekalia mnafanya kazi mzuri. Mheshimiwa Speaker, kila wakati mimi nafuata bunge, and I can see the level of sobriety that prevails in that National Assembly, and I want to congratulate you. Unafanya kazi mzuri, haswa mambo ya separation of power. Umeweza separate power ya executive, power ya legislative arm, na power ya judiciary. I have seen you've been on the forefront on ensuring that you advocate for proper funding ya judiciary. Na mimi ningependa kuomba uzidi kuongezea judiciary pesa, kwa sababu bila sisi kuwa na pesa ya kutosha katika judiciary, all our other institutions will collapse. Ile kitu ambaye uliniumiza tu ni kukata pesa ya political parties. Weta alikata pesa yote ya vyama, sasa vyama haina pesa kabisa. But you are doing a good job. Jambo la mwisho, tukiwa katika kaunti yetu hii ya Kakamega, tukiongozwa hapa na gavana wetu, gavana Fernandez, ningependa kushukuru gavana. Unafanya kazi yako, unajaribu kufanya kazi yako, na kila uongozi iko na changamoto yake. Mimi ningependa kukuombea mema. Unajua